naomba niseme kitu moja. Pai itofautishwe kabisa na platforms za kuweka pesa upate pesa. Pai sio mradi huo. Pai kwanza utoi hela. Ni bule uwe na bando lako tu. Ni kitu ambacho unaenda kukiishi. Leo hii mtu anajisikia raha kutuma pesa kwenye Mpesa, kwenye Tigo Pesa. Why? Kwa sababu ya ni teknolojia ambayo ilikuja, ilitukuta. Na kwa sababu ya kwamba tulikuwa ni watu ambao tunaogopa mabadiliko tulikataa. Leo hii hakuna anayeishi pasipo Mpesa. Ndivyo ambavyo vitavyokuwa nini? Pai. Yes. Kwa faida ya watu ambao wako nyumbani, wako wanakutazama sasa hivi, unataka waambie nini hasa sasa ili waweze kujiunga? Wanajiunga vipi hasa? Wanaipata vipi hasa? Na malengo yenu yakoje hasa sasa kwa faida ya wengine? Kwanza malengo ya core team ambao waanzilishi wa Pai. Pai iweze kumilikiwa na watu wengi sana duniani. Sababu jumla ya salafu za Pai kwenye mfumo wa blockchain ni zaidi ya bilioni 100. Na duniani tuko watu bilioni 8. Na kiwango cha salafu ambacho tunakikusanya sisi as a pioneer, as a wanajamii wa dunia ni bilioni 65. Bilioni 65. Ukigawa kwa idadi ya bilioni 8 inakwenda almost 88. Kila mtu ana kibunda chake. Kila mtu ana mzigo wake. Kwa hiyo Pai imekusudiwa kuwa salafu ambayo itakayoweza kuhudumia jumuiya ya dunia nzima. Na yenye nguvu kabisa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba mtu yeyote anaweza kuipata Pai bila kujali background alionayo. Bila kujali kwamba ana elimu gani. La msingi ana smartphone. Anaingia kwenye Play Store, ana download application ambayo inaitwa Pai Network. Akisha download hiyo application, akifungua itampa option mbili. Option ya kwanza register with Facebook, na option ya pili kuregister with phone number. Sasa mimi wanamshauri atumie ile ya phone number. Aweke jina lake la kwanza na jina la mwisho. Sio jina la kati, jina la kwanza na la mwisho, na aache kuandika AKA. Kwa sababu hii sio utani. Yani hii ni kitu kikubwa sana huko mbeleni. Reality. Yes. Chini pale atengeneze username. Kwenye username mtu anaweza kaweka AKA ya mtu yeyote. Akienda inayofuata itamletea sehemu ya kuweka invitational code. Sasa kwenye invitational code anaweza akaamua aweke kodi ama asiweke kodi, kwa sababu pia anaweza akijisajili hivi hivi. Ehe, lakini asipoweka kodi anakuwa hapati Pai hata moja, anaanza zero. Lakini akiweka kodi ya mtu aliyomwalika anapata Pai. Anaanza na Pai moja. Kwa mfano labda niwasalie tu wapenzi watazamaji. Kodi yangu mimi ni Stanislaus. Okay. 85. Bas, akifika tu kwenye hiyo sehemu anaweka hiyo kodi. Hapo inafunguka, anamalizia some setup, anaruhusu, kuna kidude kinakuwa kinacheza kama mshale. Pai ndio sehemu ya kubonyeza kila baada ya masaa 24. Ili mzunguko wa makusanyo ya Pai yaendelee. Na kwake uwepo pia. Lakini pia baada ya hapo anatakiwa atafute jumuiya ya wanapai ili wamsaidie sasa kumalizia setup zingine. Yes. Sasa la mwisho mtakao zungumza na Tanzania. La mwisho ni kwamba Pai usiogope kuifanya Pai, kwa sababu cha kwanza hutoi pesa. Sio biashara ya kusema unawekeza, hapana. Ni mfumo wa kiteknolojia wa blockchain ambao uko mbeleni unaenda kutumika kwa maisha ya kila Mtanzania, kila mwanadamu hapa duniani. Tunaweza kusema kwamba ni ukombozi ujao wa kifedha, kiuchumi, kwa kila mwenye kustruggle na maisha. Kwa hiyo sio kitu cha kukiogopa. Ni teknolojia. Waliogopa watu kwenye Bitcoin, lakini mwisho wa siku leo hii wanalia kwa nini hawakuchukua. Tumemsikia mheshimiwa hapa amezungumza kuhusu watu 8 milioni. Ndio. Sasa ajira za watu milioni 8 kwenye Irani au sera ya serikali inaweza kupatikanika ndani ya Pai. Ndio ndani ya nchi yao. Kwa muktadha huo hakuna namna kama wao watakuwa sio waaminifu kutumia vyema blockchain technology. Hatuwezi kupata matajiri wengi ndani ya blockchain technology kama ambavyo tunaona nchi ambazo zinaendelea, USA, China na mali pengine. Kwa hiyo ni jukumu la Watanzania wenzangu kutumia blockchain technology kikamilifu ili tuweze kupata matajiri wengi ili tuweze kusaidia nchi yetu. Kwa sababu once tunapopata matajiri wengi ambao wanatokana na teknolojia, serikali itajitafutia, itapata kodi, kutakuwa na multiply effect kwenye uchumi wetu wa nchi yetu.
serikali itakusanya kodi, tutatengeneza mabarabara, maji, zahanati, vituo vya afya na vitu kadha wa kadha. Lakini ile zana mbaya ambayo watu wanaingia ndani ya mwamvuli wa blockchain technology kupatikana scammers ambao wana scam wenzao, kwanza wanaenda kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake wanajitafutia pesa kwa njia ya udanganyifu. Blockchain technology ni teknolojia kubwa sana duniani, na kuwapo baadhi ya wataalamu wakubwa na viongozi wakubwa kwenye nchi ambao wameshaandika maandiko mbalimbali kuhusiana na blockchain technology. Mmoja wapo ni Profesa Mwake Mandosia, ambaye tunajua kwamba ni mwadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ameshika nyadhifa kubwa sana ndani ya nchi yetu. Ameiandika kuhusiana na blockchain technology. Sasa blockchain technology, kwa sababu inaangukia baadhi ya mikononi mwa watu ambao ni waongo, kwao wanapeleka picha mbaya kwa serikali. Serikali inalazimika kuwakinga baadhi ya Watanzania ambao hawataki waumizwe. Lakini wito wangu kwa serikali ni nini? Niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita ambaye inaongozwa na mwanamke jemedali na mahili ambaye pia ni mwana teknolojia, tunamwomba sana Dr. Samia Hassan Suluhu, kama ambavyo ameendelea kutokea mara kadhaa kwenye jamii, kuwaomba wataalamu wetu wa global teknolojia, blockchain technology, digital currencies, wataalamu wetu ambao wako ndani ya serikali wakubali kujifunza, kuwaruhusu meza ya pamoja na vijana wa Tanzania ambao wanajua, tukae ili tujue wapi tutaanzia, ni namna gani tutamsaidia Mtanzania wa kawaida ambaye hajui, ili tuweze kumjulisha, lakini ni namna gani ambavyo tutatumia blockchain technology kwa maana yake mapana kwa ajili ya kukuza uchumi na pato la Mtanzania moja moja, na hususan ni vijana, ili kufikia lengo lile la ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025, kuhakikisha kwamba tunapata ajira zaidi ya milioni 8 zisizo rasmi na zingine ambazo ni rasmi lakini zisizo rasmi sana kutoka kwenye upande wa teknolojia.